asubuhi ya kwanza. Ile naweza toka nje bila sweta. Unaona weather iko cool. Sasa ni saa 3 asubuhi. Na bado naweza kutoka nje bila sweta. Unajua si ati Canada huwezi toka nje bila sweta. Ni baridi out. Unajua ni inalingana na wakati. Because kwanza mwezi wa 10 inakuaga period ya baridi. Kama saa hii ni falls. Falls, baridi na upepo ni mingi. But mvua venye imenyesha juzi ni kama imeenda na kibaridi ikatuachia upepo. Sasa tunaweza enjoy. Unaweza toka nje bila sweta. Unaweza toka nje bila gloves. Unaweza toka nje bila jacket na bado una feel sawa. But hii ndio sababu wengine tunaona baridi hata haitaki kujua kuna jua. Najua upepo ni mingi, sijui kama inaenda na sauti ama inaruhusu, tutajua baadaye. Yeah, lakini unaweza ona the very beautiful morning. Upepo ni mingi lakini haina baridi. Baridi ya kipekee huwezi explain. Yeah, lakini from Sunday bado tunarudi kwa hiyo hali. Juu Sunday tuta drop out 1 hour. Manake masaa za kawaida za Canada zitaanguka na 1 hour. Sasa hii ikiwa ni saa 3 from Sunday itarudi, tutaanza saa hii tutaanza kuwa saa 2 kuliko kuwa saa 3. Ni miujiza ya Mungu. Na sio kila pahali inafanyika. So Canada ni hivyo, na tushaanza kualatiwa ya kwamba tujiandae sababu tutapoteza saa 1 kwa masaa zetu za kawaida. So from Sunday hiyo masaa ya kawaida saa 4 itakuwa saa 3. Na kwa simu itabadilika automatically, kwa saa zetu za ukuta ndio tutahave kubadilisha. So ikifika hiyo wakati inamaanisha tofauti na video niliwaonyesha mwanzo. Asubuhi itakuwa inafika lakini giza bado ni mingi. Jioni kitambo ifike 6 ushaanza kuona giza. So ni experience mpya ambazo naenda kuishi. Mungu ni mkubwa na ako na maajabu mengi sana kiasi ya kwamba uwezi ukafahamu. Na wale wanasema hakuna Mungu, nadhani pengine sababu mazingira unayoishi haina vitu tatanishi. Na sidhani kama kuna pahali unaweza ishi na kukose kuwa hali fulani ya kukuonesha ya kwamba kweli Mungu yupo na hakuna ule tunaweza kukamfananisha naye. Naona. So leo kukula kuna baridi, naweza nikatoka nje bila sweta, naweza nikatembea hata niko na kinyasa, naweza nikavaa short na t-shirt na naweza nikatembea. Weather iko cool leo, weather iko sawa kiasi ya kwamba tunafurahia. So kama bado kuna jambo fulani ungetaka kufahamu kuhusu Canada, umekaribishwa. Comment section below iko hapo juu yako. Na kuna wengi wameniuliza ulifikaje Canada, tupe connections, tuambie ulienda aje. Hakuna shida. Mimi nilisema nitaweka kila kitu wazi. Yale ambayo mtataka kufahamu mimi nitawafahamisha. Nadhani video ambayo itakuja next kwanza ni ile nitawaonyesha vile tumekuja, safari yetu vile iliandaliwa, vile ilipangwa kutoka Kenya mpaka kufika Canada. Muweze kujua process za safari kwanza, alafu nitawaonyesha njia gani nilitumia kuweza kufika Canada. Kama bado wewe ni mpya, kumbuka kusubscribe kwa channel yetu. Like video hii, share na wenzako. Na itakuwa poa sana. Have a wonderful time guys. Let us meet on our next video. Na itakuwa poa sana.